Hello. Hey. Hey. Dakika moja tafadhali. Nimekuta hoteli zimefungwa zote. Mbreko utakunywa tafadhali, sijali. Ngoja nitafute chapo nikuje. Kuna chapati? Hakuna chapati mwanaume. Ai, ai, ai. Akie Mungu, leo nitaugua hoja. Mbreko watapu. Hello. Ngoja nika moja, chapati natafuta. Kuna chapati? Chapati siko. Nataka chapati ka. Baki moja tu. Ati moja. Jamba. Nipe hiyo moja. Niende nifanyie hata nini. Inaitwa aje hii tunafanyangwa? Kwa mapi. Patie moja. Iwe tie hiyo moja tu nipe hiyo. Aje zwe na hivi si unibundie. Kakateti kana katekale. Kakateti. Na pia katekale wewe hapo. Zote sikiwa pamoja. Nifanyia haka kuna wenye wanataka breko. Nimeshukuru hata kwa kupata haka. Wacha sasa nikimbie kwa cyber. Hawa wanafanyaga photocopy. Soko photocopy wanifanyie. Pamoja. Sawa. Kesho kesho. Bonane. Ofisi. Sasa yaani mimi nataka kufanywa nini? Sio mnafanya maratasi. Kula breakfast. Na kuna wengine wanataka. So naomba niweze kumfanyia kwa photocopy. Sawa, nitakufanyia photocopy. Sawa, ni pesa ngapi? Kope ni 5. Kala ni 10. Nataka kala. Sawa. Okay, sawa. Basi mfanyie photocopy ya hii. Ndio harakisha tafadhali. Chapati? Si mnafanya photocopy hapa. Chapati photocopy? Kala andikiwa kala ndio iko tu. Ai naona inatokea mchukuna naona inatokea mzuri. Ai kwani hizo nyingine haina. Nataka both side. Si ndio nataka sabati furu. Sai natoa nusu. Sawa. Baini moja. Ah ndio hii. Itatoka. Si photocopy ukitoa hii inatoka. Hii si ni photocopy. Ai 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 ai. Sasa tusaidia aje kiani kimekauka. Utakula ikiwa hivyo tu. Ai ai nikaratasi bwana. Ai. Ai yes yanganisha na hii. Hii ni tamu kuliko hii. Hii ndio tamu kuliko hii.
Lakini hata wewe unahesabu ndio usikie. Hapana, sasa asante. Mungu kama Mungu gani na nchini si usitolewe hii fotokopi kama yangu. Tolewa fotokopi kama yangu. Hii fotokopi ndio tamu.